Sasa, shida yenu hasa hapa nini nini? Alamin, shida hapa ipo. Kutoka mimi nilivyoolewa mpaka muda huu niliofikia, sijawahi kuona mwanamke amepatiwa talaka tatu, tena kwa mpigo. Sasa mimi nasema hivi, hayo mimi siwezi kuyajibu. Alamin, hao wanawake ni mafidhuli, jeuri. Yule sheka mwingine ankimbia maneno yao. Sasa mimi nasema hivi, msio na wasiwasi. Hilo swali lenu litajibiwa na kadhi ambaye yuko hapo nje. Wacha mimi nikamuite kadhi, akija atawajibu. Nenda kamuite. Nyinyi mtaingia ndani, mumtoe nje. Sawa. Asishike. Niacheni mnipeleka wapi sasa mimi mita? Acheni. Mpelekeni paka kwenye zana. Acheni mnipeleka. Bundesi, mambo gani haya sasa? Hata mimi pia nashangaa. Hebu tuende tukajue. Sasa subiri kidogo. Subiri nikuelimishe. Sababu wewe ndio malkia mtarajiwa, na kutuma ukatuombe msamaha kwa huyo marehemu mtarajiwa. Maana talaka tulizokumbana nazo ni hizo. Tatu kwa mpigo. Wengine hatujui tukaziuze wapi. Hapo umenoa. Maana hilo sifani. Ati nini? Mtu akili ni hizo mbili. Yake mwenyewe na ya kuzaliwa. Hivi mtaka kujifanya kuwa huyo Zurui hamumjui. Mimi hakuna mahali niendako wala nitakalomwambia. Muniondoke. Nimesema muniondoke. Tokeni. Tokeni hapa. Toka. Sasa tutafanyaje? Sijui, maana hili ni jambo geni hili. Hata pia mimi napata changamoto, manake sijahudumia awali mgonjwa aliyekuwa na akili hivi. Tutashauriana na kiongozi. Yes. Hatutakaa sana. Nuru, umefika saa ngapi hapa? Ulitaka nichelewe ndo mpelekea mazungumzo yenu mpaka wapi? Hapana, haiko. Yaani, hivi wewe umekosa hadhi, umekosa heshima, mpaka ujitongozesha kwa mwanamume ambaye ashaposa. Lakini Jasiri, nyamaza, sijafika kwako. Funga mdomo wako. Hivi wewe, sijui vile nilipotea katika posa yangu ya kwanza. Lakini kwa bidii zako hizi za kujitongozesha kwa mchumba wangu, sitashangaa kama ulihusika. Nuru, nataka uelewe kwamba Safira alinionyesha wasiwasi sana kwa kutoweka kwako. Sijali Jasiri. Siku zote hasidi ni kama mchawi na huenda mazishi ya adui yake. Safira, toka hapa. Toka! Hapa si ukulu, hapa kwangu mimi. Huwezi kumuona Nuru ikiwa hataki kukuona wewe. Sawa? Ala? Bikomo, kama kweli wewe unajali mapenzi yangu mimi na Nuru, naomba uniruhusu niweze kuzungumza naye. Na kama kweli wewe unajali mapenzi ya Nuru kwako, asingerudi hapa na huzuni. Lakini ni mkanganyiko tu. Mkanganyiko? Hakunielewa mimi. Hata mimi sikuelewi, nenda. Unataka niende? Sawa, nitakwenda. Lakini kwanza nizungumze naye. Sasa utakaa hapo mpaka saa ngapi? Hadi pale utakaponiruhusu niweze kuingia ndani kuzungumza naye. Bikomo, niruhusu niweze kuzungumza naye, atanielewa, niamini. Una hakika?